Yes, fishing escapades zimenifikisha hapa. Nimepata, nimeangukia kumbwa leo. Na ingine ndogo hapa. Mudfish. Takana wapikie supu hapa mama Yusufu. Unapikia nani supu? Supu ya mudfish. Mimi sikulangi hizi. Muna kula nyama. Ah, okay. Muna kula nyama. Shall I prepare here some aki and the kichuaki? And I kichu a mudfish. And then this is the other smaller one, the smallest. It's the head. And then the head of this middle one. This is the mealy. So naziweka hapa ndio zilose maji. Then I deep fry with oil. Mudfish ndio hiyo sasa na deep fry. Hii ni shallow fry, no. Nime shallow fry. Yeah, so nitaonyesha ikiiva venye ilikuwa fish. This straight from the hook to the fire.